Sasa kama mnaweza kunisikia kwa vizuri, ninaomba sasa mniruhusu rasmi nianze kutoa taarifa rasmi ya leo na mipango za leo na vipi mambo yanakwenda. So naomba mniambie kama sote tuko sawa, tuendelee na hizo mambo. Let's go, tuendelee. Okay. Sasa ndugu zangu, leo kuna mambo mingi sana yamekuwa yametokea. Nitakuombeni sana unisikilize hizi mataarifa kwa makini sana, kwa sababu ni mataarifa muhimu na yenye faida kubwa sana kwa vijana na raia yeyote Tanzania akuwe anajua hizi taarifa, na si peke zake akuwe anajua kwa kupitia mdomo yangu, lakini nakuombeni sana mkuwe mnaandika chini hizi mambo, na baada yake muende peke yenu mkajifunze peke zenu, muweze kuthibitisha ile haya mambo ambayo mimi nayasema. Sasa kabla ya yote ninaomba kutoa taarifa fupi sana juu ya mpango uliofeli ya watu wa kutugawanya kupitia madini. Ndugu zangu ambayo mko hapa, naomba kuambia kitu kimoja. Kwa mujibu ya ulimwengu ya sasa, tuko na dini nyingi sana. Na inaaminika kwamba zaidi ya dini 100 zipo na kitu inaitwa scripture. Kiswahili yake ya haraka tuseme kama iko na kitabu yake ya dini ambayo kwa Mungu yake peke zake wamepewa hiyo kitabu. Ndugu yangu, naomba kuambia kwamba hakuna hata dini moja ambayo imewahi kuwa kwa dunia imeweza kuruhusu mauaji ya watu ambazo hawana hatia. Hakuna. Kwa hiyo naomba kuambia kwamba kwa sababu tu mtu anakuja anajitambulisha yeye ni padri ama pastor ama ni shehe wa dini ya Kiislamu, ninaomba sana hawa watu msiwaamini, kwa sababu hawa watu hawafati vitabu za dini zao. Nitakupeni mfano wa dini 12 na nitawatajia na majina za dini hizo pamoja na vitabu zao ambazo zinapinga kwa wazi kabisa mauaji juu ya watu wasiokuwa na hatia, mauaji juu ya binadamu. Kwa sababu tu ya umuhimu ya muda, nitaomba nisisome hizo, lakini nitawapea peke zenu muandike mukasome peke yenu. Kwa mfano, Waislamu wanatumia Qur'ani kama kitabu chao kitakatifu. Katika Qur'ani sura ya 5 na aya 32 imekataza wazi mauaji ya binadamu, na ilikuwa inasema kwamba kwa tafsiri, mtu yeyote yule, kwa mujibu wa Qur'ani inasema mtu yeyote yule ambaye anaua binadamu asiyekuwa na hatia mmoja tu, ni sawa na huyo mtu kaua ulimwengu mzima. Ni sawa na huyo mtu kaua ulimwengu mzima. Sasa ndugu zangu, kwa watu ambao wanajua mathematics vizuri, ikiwa Samia Suluhu Hassan kaua watu 10,000, atakuwa kaua ulimwengu mangapi? Kwa mujibu wa Qur'ani ameua hizi kama ngapi? Hii jambo nawaambia sio jambo ambalo inatoka kwa akili yangu. Nawaomba sana kafungue Qur'an sura ya 5 verse ya aya ya 32. Inasema mtu akiua mmoja ni sawa kaua na ulimwengu mzima, ubinadamu mzima kaua. Ile thamani ya roho ya binadamu mmoja. Ndugu yangu, piga hesabu, ikiwa sayari ambayo ipo kwa solar system yetu inayotambulikana hasivuki hata dunia 10 hata 20. Kwa fupi, Samia Suluhu Hassan kwa mujibu ya Qur'ani kaua idadi ya watu ambayo kwa akili ya binadamu ya kawaida na elimu ya jiografia tulikuwa nayo haiwezi kupata hesabu kamili. Hii ni Qur'ani 5 verse 32. Kama haitoshi, Qur'an sura ya 6 aya 151 imekataza tena mauaji ya binadamu hata kama ako na hatia. Imekataza kwamba hairuhusiki. Mwenyezi Mungu anasema amekataza vikali kuua binadamu yoyote ile isipokuwa kwa sababu tu ya sheria halali. Kama hiyo bado haitoshi, kwa Qur'an hiyo Qur'ani 17 aya ya 33
inakataza tena. Inasema tena Mwenyezi Mungu amekataza kwamba mtu yoyote ile kuua binadamu asiyekuwa na hatia. Na waomba ndugu zangu mkafanye research kwa peke zenu. Na peke zenu ukiwa mnaweza kufungua Qur'ani ukasoma, tunaomba mkawa comment kwa zile majamaa zilizokuwa zinasema wao haki ni muhimu, tumechomewa magari, na hawataki kusema kwamba Qur'an imeweka wazi kabisa mtu yeyote ile kaua mtu mmoja ni sawa kaua na ulimwengu mzima. Kwa nini hawasemi hizi mambo? Kwa hiyo tafadhali sana, kwa sababu sisi vijana ni watu ambayo uwezo yetu ya kufikiria ni kubwa, ninakuomba kila kijana awende akipata muda aka-comment kwa zile mapost ambazo wanaweka majamaa wa mufti na majamaa wa mashehe na majamaa wa maustazi. Mwambie hivi, soma Qur'ani 5.32. Alafu andika tena soma Qur'ani 6.151. Alafu andika tena soma Qur'ani 17.33. Yeye peke zake atafahamu. Huyo mtu atafahamu. Kwa sababu na waomba ndugu zangu tusije tukaingia kwa mapambano na watu kwa kutumia maneno ya hovyo kama vile wao peke zao wanatumia. Hii ni Uislamu. Kwa mujibu wa Qur'ani, kitabu takatifu ya Mwenyezi Mungu, ina vielelezo nyingi sana ambayo imekataza kabisa mauaji ya binadamu. Sasa Samia Suluhu Hassan, ikiwa kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 5 verse 32 nasema mtu yeyote ile alokuwa kaua binadamu moja ni sawa kaua na ulimwengu mzima, naomba peke zenu mnisaidie. Je, huyo Samia Suluhu Hassan ameua maulimwengu mangapi? Kwa sababu juu ya mimi kuwa nimepasi sana mathematics, lakini hii hesabu peke zangu imenishinda. So naomba nyinyi peke yenu kuwe mnaweza kunisaidia. Tukiachia dini ya Kiislamu, tukija kwa dini takatifu ya Kikristo. Kwa mujibu ya dini ya Kikristo, sitaki kupoteza muda sana, lakini naomba kuwapa hii ushahidi kwa sababu tunakuwa tunashambuliwa sana na majamaa wa madini. Kwa sababu peke zao hata hizo dini hawazijui, lakini wamekuwa primitive na wamekuwa tayari kutumikia vyama za masiasa. Naomba Mungu akikupa nafasi leo hii, nenda kafungue Biblia takatifu na kasome Book of Matthew chapter 5 verse 21. Hii ni New Testament, yani kwa Kiswahili inaitwa Agano Jipya. Yesu Kristo ambaye alikuja kwa hii ulimwengu kufa kwa ajili ya dhambi zetu, amekuja kuthibitisha kwamba anasema hivi, kama mlivyosikia. Yani kwa context yake hii, Jesus hapa anafanya kitu inaitwa reaffirmation. Anathibitisha jambo ambayo imeshasemwa. Anawaambia watu, kama vile mumesikia kwamba you shall not murder. Maana yake kwa mtu peke zake ambaye anajua theology, maana yake hapa Yesu Kristo alikusudia ile 10 commandments kwamba usije ukafanya mauaji. Sasa mimi naomba kutuambie hizi mapasta ambayo hawakemei hizi mambo na wanawalaumu mapasta watakatifu kutoka tech kwa kusema ukweli, wanasema wale majamaa wanatumwa. Kama wametumwa, tukubaliane kwamba wametumwa na Yesu Kristo. Tusiseme kwamba wametumwa na maulimwengu ama wametumwa kuchafua nchi. Kama utasema kwamba ile mapasta wametumwa na Yesu Kristo aliye hai, tutakubaliana na wewe, kwa sababu Yesu amekuja kuleta haki kwa dunia. Amesema kwamba usije ukaua binadamu, usije ukafanya kitu ya mauaji. Ndugu yangu, hii ni miongoni mwa sheria 10 ambayo ni sheria zimekuwa kwa dunia hii kwa miaka mingi sana. Yani anajua kila Samia Suluhu Hassan kwa kiburi yake ameivunja bila ya woga wowote. Kwa watu ambayo sio Waislamu lakini pia peke zao sio Wakristo, tuseme ni Judaism. Pia ndugu yangu, Judaism wako na scripture ambayo unaiweza kuikuta peke zako kwenye Biblia takatifu kwenye Old Testament. Kuna kitabu inaitwa Exodus. Katika Book of Exodus,
utaweza kukutana na zile kanuni 10 za dunia. Ndugu yangu, Exodus chapter 20 verse 13 ndio hiyo verse inasema kwamba you shall not murder. Hiyo sio option. Maana yake never, katu kabisa usije ukafanya kitu ya mauaji. Kwa maana yake usiue kwa mkono yako, wala usikuwa nasababisha watu kuliwa, either kwa kuwapea kitu ya kuua ama kwa sababu ya kutumika mdomo yako ikaenda ikafanya hayo mauaji. Ndugu zangu, naomba kuwathibitishia kwamba hizi maneno ambazo nimezisema sasa hivi msiyachukulie ni maneno mepesi. Haya ni maneno yamethibitika kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye kaumba hii dunia. Quran nimewapa, verse Biblia nimewapa scripture ambayo Judaism mpaka leo wanaifuata. Ndugu zangu, inawezekana pia kwa watu ambazo ziko hapa live hawaamini Judaism, hawaamini Christianity wala Islam, lakini wao ni mabuda. Kwa sababu nimesoma leo nikajifunza kwamba pia Tanzania tuko na watu mabuda. Ndugu zangu, Buddhism kwa mujibu ya kitabu yenu kitakatifu ambayo inaitwa Dhammapada, sura ya Dhammapada ya 10, kasome aya ya 129. Kasome aya ya 129 inasema hivi. Ogopa kifo. Ogopa kumweka mtu akaingia kwa kuliwa, ama kumsababishia mtu yeyote ile mauaji ama kuliwa kwa makusudi ama kwa kutumika. Na katu kabisa usije ukaua binadamu au kusababisha kifo cha binadamu. Ndugu yangu, hii ni kitabu ya 4 takatifu nimeitaja hapa, ambayo Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi yake wamevikata na wamezikataa na wamezitemea mate zote. Hawazitaki. Hizi vitabu peke zao hazitaki. Kama bado hiyo haitoshi, kwa kumalizia tu, tuende kwa dini ya Wajapan, Taoism. Ndugu yangu, kwa mujibu ya dini ya Taoism, kwa sababu tu kwa nchi yetu tuko nazo, kabisa kwa kitabu yao imeandikwa kwamba katu kabisa usije ukaua, na ukuwe makini sana na roho ya binadamu. Ukuwe makini kwa maana yake, ukisoma in context maana yake, ukuwe makini usije ukasababisha kifo kwa binadamu. Hawa ni Taoism. Ndugu yangu, kwa kuwa na sababu tu niko nataka kumaliza tuingie kwa mambo nyingine, ninaomba kumalizia na Hinduism. Kwa sababu tuko na Hinduism kwa nchi zetu, pia ziko Hinduism nyingi sana kwa nchi yetu. Hinduism wana concept yao inaitwa ahimsa. Ahimsa maana yake kwa lugha ya Kiswahili don't harm, usidhuru. Hiyo maana ya hiyo neno ya hiyo kitabu yao, hiyo sura yao inaitwa ahimsa. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili usifanye madhara. Sasa kwa hiyo kitabu yao Hinduism sura ya 1 aya ya 36 mpaka 37 inasema hivi, katu usije ukakuwa unafurahia mauaji ya binadamu. Usije kuwa unafurahia mauaji ya binadamu. Naomba kuwafundisha kitu kubwa sana hapa ki-intelligentsia. Hapa hajasema usiue, anakwambia hata kufurahia. Wacha zile madini nyingine inokataza kuua, hii anakwambia wewe si bado hujaua na hujakuwa umehusika, bado peke zako anakwambia hata kufurahia, usifurahie mauaji ya binadamu. Ndugu zangu, labda kwa kuwapeleka watu kwa Mungu peke zake inaweza ikakuwa inawasaidia kurudisha moyo zao wale watu ambayo mpaka sasa wamekuwa na furahia mauaji, labda kwa kukejeli ama kwa kusema maneno mbaya juu ya watu wameuliwa, watu ambayo sisi peke zetu tunawatambua kwamba wale hawajakuwa wacha kawaida, isipokuwa walikuwa mashujaa, na wale ambayo wamepona tunawatambua rasmi kutokea leo kwamba ni veterans.
Sasa ninapenda kuingia kwa topic nyingine, ikiwa nyote mnanifahamu. Topic ambayo kidogo hii leo nilimpigia simu na nikampelekea email Bwana Msigwa, na ilikuwa topic ambayo imemkera kidogo. Kwa hiyo ninaomba mniambie kama mnakuwa mnanifahamu na mnanisikia vizuri, na jaribu improve jinsi ya kuweza kuzungumza, kwa sababu tu nyote mko mnanifahamu. Na hii topic ni ngumu kidogo, na ni ngumu kwa hawa majamaa, na imewaumiza kidogo. Naomba sasa twende pamoja kama mtakuwa mnaniambia. Mbona ameanza kumshusha tena? Shenzo amemtoa. Msigwa amepigiwa simu leo. Msigwa akapigiwa simu leo. Akifika sehemu zile za kutoa nondo wanajitahidi kweli kupoteza hela zao. Wamemshusha. Wamemshusha jinga. Umesubiri pale aongee. Piga makopa mengi tu hapo, tunaendelea na ngwe. Piga makopa mengi hapo tuendelee. Walete kati. Kama mnisikia vile. Walete kati, kopa za kutosha, nondo kama kawaida. Tuendelee abili. Mpaka Msigwa mpaka atageuka kuwa binti Kigoma. Twende. Okay. Naomba mkwe mnaniambia kama watu nyote hapa mnaweza kunisikia kwa uzuri vile nazungumza, kwa sababu tukwe tunapata hii. Mbona mshare live watu wa Instagram, share live. Share live kwa rafiki yako ambao unajua. Unasikika. Na yeye watu wa Instagram wa TikTok endelee kutuma nani? Sasa ndugu yangu, tumeni hizo rozi kopa tuweze nani comment na live. Mjomba yetu Msigwa, msemaji wa serikali. Sasa bwana mjomba Msigwa, kwa bahati mbaya amekuwa ni mtu ambaye mambo zake anakurupuka sana. Na hili nafasi inakuwa sasa kama anakuwa anazalilisha ile ikulu tukufu, kwa sababu ya kupenda kutoa maneno za kukurupuka na maneno ya uongo. Nimempelekea hii taarifa rasmi Bwana Msigwa kumwambia kwamba niko na habari, ako na matayarisho ya kuweza kuipinga na kuichafua taarifa ambazo imewekwa na BBC, na CNN kupitia ndugu yetu Larry Madowo. Anajaribu kuwafuata mavijana, kuwalipa pesa mavijana ya mtandao waanze ku-attack ile taarifa, waseme ni taarifa za uongo na zile mambo hapa hazijakuwa zinafanyika. Na yeye peke zake anatarajiwa karibu wiki inakuja hii aanze kutoa taarifa ya uongo kabisa na kuipinga ile taarifa. Sasa ndugu yangu, leo ninaomba mkue kwa raha zenu, mniruhusu niwape hii taarifa na muiweke hapa big screen watu zote waweze kuwa naona. Niko na nyaraka kutoka CIA. Niko na nyaraka kutoka FBI. Niko na nyaraka kutoka State Department. Nyaraka ambazo zimerekodiwa tangu mwaka 2001 mpaka juzi 2025. Nyaraka ambazo FBI, CIA pamoja na shirika kama Amnesty International na State Department ambayo iko ya ikulu ya Marekani imesema kwamba na imethibitisha kwamba ziko mauaji makubwa ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania. Wauaji wanaoshiriki hizo mauaji wamewataja kwa jina kwamba ni CCM pamoja na polisi Tanzania na serikali Tanzania. Maana yangu kwamba niko na nyaraka ambazo leo nitaziweka wazi, na nitaweka hiyo link peke zake, kila mtu awe anaweza kwenda kusoma. Inathibitisha kwamba polisi Tanzania, CCM pamoja na serikali Tanzania inaendelea kushiriki mauaji ya raia, wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu ya maslahi pamoja na mambo ambazo na mambo za mavyeo na mambo za mapesa tangu mwaka 2001. Hizo taarifa zimewekwa hapo na FBI mpaka hii leo. Msigwa na kuomba kwamba kabla haujakuwa na kurupuka kumjibu Larry Madowo,
nimekutumia email ya hizi taarifa za CIA ambayo inathibitisha yale mambo tu Larry Madowo amekuwa peke zake kaiongea. Sasa ujue kwamba kuipinga ripoti ya CNN usikurupuke sana. Naomba utupe maelezo pia, utuambie kama hawa majamaa wa FBI pia peke zao ni waongo. Ama peke zao sio majamaa ambayo inasema ukweli. Inasema ukweli. Kuna ripoti inatoka CIA, niko nayo hapa, iko na page 54. Wametajwa watu kwa majina ambayo Police Tanzania imewaua, ambayo CCM imewaua, ambayo government ya Tanzania imewaua wakishirikiana na marais yao wa wakati hiyo. Katajwa mpaka mtu anaitwa Bwana Lamboka katika watu waloteswa. Kuna watu mpaka madereva wa magari, madereva mabodaboda na majina zao na mji yao na hiyo sehemu gani imeuliwa. Kwa sababu tu ni ripoti kubwa, kama utaweza leo tuifanye live yetu kubwa sana, tumuweke wazi Bwana Msigwa kwamba nyinyi ni mauaji, sio mauaji wadogo, ni mauaji ambayo mnasomeshana kuua. Ninaisoma taarifa hii kwa ufupi tu, alafu nitaiweka hapo kila mtu akwe nayo. Taarifa ya CIA yenye page 58, page ya 3 imesema hivi. Mnamo March 31, subiri kidogo kwa sababu nataka ikuwe na mambo kamili. Inasema jinsi CCM pamoja na serikali yake ilivyohusika na mauaji ya maraia zao, wametaja hapa vipi imekuwa imefanyika. Wanasema kwamba there were several reports that government, ambayo ni serikali, wanasema kuna taarifa tofauti ya serikali pamoja na maagent ya serikali ambayo ni TIS pamoja na majeshi na mapolisi, wameua watu kikatili ndani ya nchi ya Tanzania. Wameua watu kikatili na wamefanya kitu inaitwa extrajudicial killings. Sijui kama nitapata neno nzuri ya Kiswahili. Hii ni page ya pili sasa, inaendelea. Na wametumia masumu makali ambayo wameweka mpaka majina wapi wamenunua. Hii ripoti imetoka 2020, hii ripoti imeeditiwa mwisho 2023. Tarehe 5 Oktoba kuna media ya Tanzania imeripoti mauaji katika mji ambayo inaitwa Kazura Mimba Village, kijiji ambayo iko Kigoma region. Iko Kigoma. Hii taarifa nasoma ni taarifa ambayo iko kwa website za CIA juu ya jinsi gani CCM Police Tanzania majamaa wa matis wanafanya mauaji juu ya raia zao kwa sababu tu wakipingwa. Yamewekwa majina ya watu wameua, zimewekwa majina za hao majamaa ya matis, imewekwa taarifa rasmi ya vipi CCM inahusika kuua. Hii mauaji kwa watu ambayo umri yao kidogo kubwa wataweza kutuikumbuka. Na leo siwezi kukubali mpaka hii taarifa kila mtu iko hapa aipate. Nitatoa soft copy ya hii mauaji yote ambayo CIA wametoa. Sasa mimi usiniulize kama mimi nasema ni uongo, wakawatafute CIA. Na alafu nikimaliza ya CIA na wapa habari sasa ya FBI. Wakatoa taarifa nyingine kwamba ushahidi March 31. Polisi peke yake katika mji ya Tarime, mkoa ya Mara, kwa mujibu ya taarifa ya polisi, ameua mtu kwa kupiga risasi. Mtu anaitwa Nondo Marwa ambaye alikuwa ni dereva ya bodaboda, ni mkazi ya Tarime. Hizi ripoti siwezi kumaliza yote kusoma sasa hivi kwa sababu ni ripoti iko na page 34. Najaribu kurukaruka lakini peke zenu na wapea mkasome leo siku msilale mpaka kila mtu asome neno kwa neno, muone jinsi gani CCM pamoja na usalama ya taifa pamoja na serikali imeshiriki mauaji sio juzi tu. Shukrani. Tangu mwaka 2001 na CIA peke yao wanajua hizi mambo na wamerekodi kwa majina, kwa tarehe, kwa miji, mpaka masumu ambayo inatumika. Sasa Bwana Msigwa kabla hajakuwa anaruka kujibu, muombeni sana asome report ambayo kapokea kwa email ya Habil, aweke wazi, atuambie kama ni ya ukweli ama sio za uongo. Hawa wajamaa ndugu zangu
kwa hii nyaraka ambayo ya siri niko nayo inatoka CIA, wameua mpaka wanafunzi kwa majina imeitwa kwa university. Wameua na wanawabaka wanafunzi. Kuna matukio imetokea June katika mkoa ya kipolisi, kamanda ya polisi alikuwa kiitwa Mairi Mikori. Thank you so much. Mwanza, polisi wamemshikilia ofisa mmoja kiukatili na wakamtesa mwanafunzi wa shule ambayo inaitwa St. Augustine University. Mpaka jina yake hapa ipo. Hii ni nyaraka zinatoka CIA Marekani, ni ambayo imeandikwa Tanzania 2023 Human Rights Report. Peke zenu mnaweza mkawenda mkasoma, lakini nitafanya ile yoyote naweza leo, kila mtu akuwe na soft copy leo, muone taarifa ya CIA ya siri kabisa juu ya mauaji ambayo CCM, polisi, serikali inakuwa inafanya kwa Tanzania. Sasa hii ni hiyo nimeruka page ya 3. Kuna page ya 4. Kuna page ya watu mpaka wanaoshikiliwa kwa majela ya siri. Majela ambayo hayajasajiliwa kabisa, haijulikani. Wako na jela hawa majamaa, wakikupeleka mateso yake ni bora uende Guantanamo hapo Tanzania. Hawa watu ndugu zangu wana ukatili mkubwa haijawahi kutokea. Hii mambo ya jana mumeona ya kuua, wanaona kama wameua mamende. Haijakuwa jambo inawatisha. Na ndio maana mpaka leo naona peke zao wanaongea maneno za makiburi, wanaongea maneno za ujinga, kwa sababu CCM na serikali Tanzania ni mauaji. Hii ripoti ni ya CIA na ninakuomba sana nifanye ile yote naweza niweze kuwapea kila mtu, kwa sababu iko na majina za watu walioua, na unaweza peke zenu mkaona kuna watu ilipotea tu lakini waliuliwa, na wameweka mpaka majina ya maofisa ambayo wanatuhumiwa kufanya hizi mauaji. Wanatuhumiwa kuwashikilia Bwana Kamboka, sijui nashuka hapa kurudi kusoma ripoti zake, wanawangoa watu mpaka mameno. Huyu mjamaa Kikwete na wenzake. Sasa na wenda kwenye page ya 9 ambayo ina taarifa, na wahidi nyote mutalia hapa. Hii taarifa nitaisoma neno kwa neno kwa sababu mutalia. Hizi mambo ambayo hawa jamaa wanafanya. Kumbukeni kwamba hii ni taarifa ya CIA. Ni taarifa. Damn, wamemshusha. Yaani hata mpaka unatetemeka mwili. Mwili unanitetemeka sasa. Halafu bado tunaiacha serikali kama isiwaje tu hata hao NATO waje wapige tu. Wapigane hata NATO, njooni. Ni hatari. Trump, njoo tu tukae kwenye unyanyasaji wa kizungu. Tusikae na hao Afrika wenzetu. Si Trump waje tu watubebe tu ili nchi. Hakuna Mtanzania ambaye yuko tayari kujua hizi mambo. Yaani tuko kama tumefungwa. Naikumbuka hicho kisa cha Ulimboka huyo. Huyu Ulimboka ni mtu ambaye kama mnakumbuka. Sasa kama ni uongo kama CIA wanaizi taarifa, lakini Tanzania hakuna hicho kitu. Mkumbuke kila wanapomshusha $100,000, mjue wa Tanzania kodi zenu, kila anaposhushwa $100,000 imekwenda. Yaani kila wanapomshusha ni $100,000. Kwa hiyo hesabuni hizo kodi zenu. Instagram unaelewa. Kwa hiyo familia ya Instagram ni kubwa sana kuliko TikTok. Tuone. Nikajitahidi siku hizi at least nani yake account yake anaiprotect. Hapo tayari $200,000. Andikeni. Akishushwa mara 3 $300,000. Sababu wanaofanya kazi hiyo wako nje ya nchi, wamegawana majukumu. Karibu Abel. Abel, fungua mic. Abel Kabil. Sharif. Tuki yangu kama jibu hii ya habari ya CIA, hii document ambayo iko na nyaraka 54 inasema kwamba nguvu ambayo mamlaka ya Tanzania imewahi kutumia kufunga midomo uhuru ya andisha habari, waliwahi kuwashikilia watu 22 kwa sababu tu ya kukashifu wimbo ya taifa. Sijui najua nini nasema. Ile wimbo ya taifa, kama watu ambayo hawajaipenda waliwashikilia kwa hizi mambo, hauwezi kuzikuta kwa media ya Tanzania.
hawezi kukuta komedia ya Tanzania. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu ndogo. Ninaomba sana kwa mtu peke yake ambaye atakuwa the confidence ya kuwa nayo hii document. Nitajaribu kuituma kwa Nurvas kwa sababu naona kile nikikuwa naweza kuisoma ni refu na itaweza kusababishia kushushwa sana tukaje tukapotea. Lakini kimsingi kwamba niko na document ya CIA ambayo imetaja mauaji mpaka ya wanafunzi. Kwa mavio hizo nimewatakia. Nani Habil. Anafikiri unaweza ukajitahidi kusoma vile vya muhimu tu ukavuka tu. Usisome vyote. Okay. Basi muende mkamtafute huyu bwana RPC aliyekuwa anaitwa Mairi Mikori wa mkoa ya Mwanza. Jaribu Google ilikuwa mwaka gani na huyu mjamaa wa wapi. Ameshiriki mauaji ya wanafunzi kutoka shule inaitwa St. Augustine University. Hii ripoti ni ya CIA, sio yangu. Anatuhumiwa mjamaa. Sijui kama bado yuko ama vipi, lakini hii ripoti inatakiwa usome sana, alafu inawekwa ripoti imechambuliwa hivi, kwa hiyo ni refu na niko na maripoti mingi sana. Na kuna watu walikuwa wanatumwa majela, wanaenda kuwatesa watu majela kwa umeme, wanayavuta sehemu yao ya siri, majina zao ziko hapa. Kutoka TIS. Hivi ni jinsi ambayo ndugu zetu Tanzania inateswa na CCM na serikali yetu, na hii tuhuma senyewe wanatuhumu kwamba CCM pamoja na serikali ndio watu ambayo wako na nguvu hii ya kufanya mambo hizi. Na wanasema kwamba hawaui tu, wanafanya kitu inaitwa sexual violence pia. Wameweka ripoti mwisho ya watu imekuwa imekamatwa Zanzibar, ni watu ya madini walikuwa wakiingilia pamoja na wakiwaweka machupa za soda kwa sehemu zao ya siri kwa sababu tu ya kuipinga serikali ya CCM upande ya Zanzibar. Hawa jamaa alikuwa kitambulika kwa jina la wa Jumuiya ya Uamsho Zanzibar. Hii ni ripoti ya CIA. Naomba sana ndugu yangu mkuwe mnasoma, na nikitoka hapa live nitai-upload kwa TikTok yangu peke yangu. Nita-upload hizi document zote 54, kila mmoja aweze kudownload aone ni jinsi gani ukatili ya Tanzania ilikuwa inafanyika. Sasa chukue kwa pamoja sasa tumuulize ndugu yetu Msigwa. Anataka kukanusha nini kwa mauaji imefanyika juzi ambayo kila mtu kaona? Satellite imeona. Ikiwa kuna mauaji ambayo ya siri hii imeelezwa hapa na yote ambayo na yote hapa tumekuwa tunaweza kuisoma. Sasa huyu bwana Msigwa yeye ni kitu gani peke zake anajaribu labda kwenda kukisema juu ya ile ripoti ya juzi? Tunamheshimu sana. Ni bora abakie kimya. Atumheshimu huyo. Abakie kimya. Huyo popo. Yale mashujaa wetu ambayo wameuliwa juu ya kuwa hawana makosa yoyote, tuendelee kuomboleza kwa madini yetu. Akae kimya, asijibu jambo yoyote. Kama yeye yuko na raha za kujibu, bora ajibu hizi tuhuma ambayo kutoka CIA na kutoka State Department. Na hiyo document nitazi-upload kwa account yangu leo nikimaliza tu kutoka hapa kwa live. Nikitoka hapa kwa live nitai-upload hiyo ripoti yangu, hii ripoti ambayo hizi nyaraka ya siri ambayo inatoka CIA na inatoka FBI pamoja na State Department juu ya mauaji ambayo CCM pamoja na usalama ya taifa na serikali yake imekuwa inaua watu na kutesa watu kinyama na kuatia watu chupa ya soda, chupa ile ya kunywea Coca-Cola and Fanta kwa sehemu yao ya siri, kwa sababu tu hawa watu wamepinga utawala wao, kwa sababu tu hawa watu wamesema hawa hawatufai kuwa viongozi. Maamuzi waliochukua ni kuwachukua hawa majamaa, kuwatesa na kuwatia chupa. Hii jambo imethibitishwa na shirika ya kijasusi ya CIA, na nyaraka ni hizi ambayo niko nayo, na leo nitai-upload kwa mitandao yangu kwa sababu kila mtu aweze kuona
ni kwa kiasi gani sasa tutoke kwa pamoja kuipinga hii chama ikufe kabisa, na kila alikuwa anahusika tutatoa manyaraka mingi, hawa watu washtakiwe. Thank you. Andika Habili and Kabili, utamuona TikTok wamemshusha tena. Hebu imagine ukatili wa kitatu hizo. Mwanaume unamtesa kwa sababu ya uhuru wa kujieleza. Afu unamtesa, unamfanya ukatili. Milioni 90 unamuingiza chupa. Sehemu za siri hasara hii serikali. Milioni 90. Safari hii tutawatia hasara kweli kweli. Milioni 90 hiyo baba. Dola 100,000 kila akishushwa. Kwa hiyo tukimpandisha na tunatia hasara serikali. Lakini jamani, mnaona mateso wanaopitia wa Tanzania. Haya ni mateso, yani kwa nini wanatesa hivyo? Wanatesa hivyo wanajua wakitoka hapo siri zitafichuka. Ndio maana waliamua kutumia nguvu kuua wabaki pale pale. Ya Habili. Sasa hizo wanatumia lugha laini huko sijui nini. Nimeitaja anaitwa Sharif Lewski. Tangu wameanza kuongea ambayo nimempost, nimetaja account yake hapo kwa Instagram. Hivi kiongozi gani mmeshamuona amesimama akalaumu watu mmemfollow? Nitafutieni kiongozi aliyelaumu. Watu wanalaumu waandamanaji Mange Kimambi. Waandamanaji jana jioni ameshafika wakaenda na kuwafundisha mpaka wale mashehe wale 1000 wale wa miazara. Tumewakataa kiaina. Ndio maana unaona wanalindana. Ngoja tumcheki tena Habili. Maana wanapambana kwa kweli. Tuone kama atapanda. Samia ni mkatili sana. Inakataa. Viongozi wa Tanzania. Tuangalie tena. Dola wamesha milioni 90 sasa hizi zimeshawatoka. Wanamshusha serikali ndio inamshusha, hataki aongee. Serikali na sisi wake tunaongea ukweli hapa. Wanajitahidi kumshusha. Kila akiongea wanajitahidi kumshusha. Yaani kwa kweli kuna mambo yanafurahisha sana. Sisi tunaonekana wahalifu. Sasa hizi kila nikimbonyeza inakataa. Naona sasa hizi wanashindana kwa kweli huko Mwambie Habili atoke afu aingie tena. Wewe anajaribu kufanya hivyo. Hapa nikibonyeza invite inashtua. Walete kati. Habili walete kati. Msigwa unalo. Msigwa hoyo. Tuendelee. Naona watu wangu wa diaspora mnatuwatch. Ngoma iko pale, ngoma mbichi. Tushare live, makopa ya kutosha hapo na virozi. Na huku kwa host mwe mnaweka na yeye anachangia. Sio kwamba ndio mnanipa nikanunue chai. Maana hamtakawia majungu hapo. Ningekuwa nataka kuomba kwa kunywa chai, si ningekuwa naomba kabla haja. Msigo wale wamepigiwa simu akaanza kupokea dogo. Na walazimisha. Karibu Habili. Tukizangu kwa mapenzi Mungu na muomba sana nijalie niweze kumaliza hii taarifa muhimu ambayo niko na nyaraka muhimu sana kutoka CIA, tuziweke wazi leo watu waweze kuona ni kama nguvu ngapi tutumie hawa jamaa hawatufai tena. Nimejelewa kuambia kwamba wakati pale naanza kuambia mahabari ya Msigwa, dakika 19 tu iliyopita Msigwa kaweka habari ya kutoka BOT, naomba muende peke zenu mkaisome. Sasa wamekuwa wanaomba watu waeke hela bank na wasitoe mapesa bank kwa sababu wanaogopa ya uchumi. Naendelea kuhamasisha kwamba bank ya Tanzania sio salama. Tutoe hela zetu. Wanamjibu dogo. Hiyo ndio njia pekee zake ambayo tuko naweza kutumia kuiparalyze hii serikali. Hao majamaa sasa wamekuwa wameinama, wanasema kwamba no, tuweke kwa mahela zetu kwa bank ya Tanzania. Msiweke hela. Iko salama na wanaomba watu turudi. Baada tu ya mikusanyiko ya TikTok hizi tunafanya, iko na uhamasishaji mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ya kuilinda hii account yangu, ninaweza kutoa dakika 10 azungumza mtu mwingine juu ya hizi mambo mbili niliongea. Ya kwanza juu ya kuwapa ushahidi wa dini zote
kuwa inapinga mauaji. Ya pili ya ushahidi kwamba haya mauaji serikali ya Tanzania haijakuwa imeanza leo, kwa sababu hata CIA na FBI wako na nyaraka ambayo nyingine imetoka tangu 2001 juu ya mauaji endelevu ambayo CCM pamoja na TIS pamoja na mamlaka zao wanaua watu, ambayo watu hiyo ambayo inawakataa ama inawapinga mambo zao za ubabe. Kwa hiyo mimi nitakuwa hapa juu kidogo kwa dakika 10 kuiweka account yangu ikuwe sawa, kwa sababu inaonyesha iko weak kidogo. Karibu Nuruvazi hapo kidogo. Yaani unanisikia au nina mwangwe? Unasikika? Yaani mimi ninashangaa sana kama serikali ambayo tuko nayo haina information ambazo nyeti kama hizi, na bado ina blackmail watu wasijue ukweli, ila hali watu wanateseka, ila hali watu wanakufa wengine hata kwa siri. Sasa hao ni watu ambao wanafahamika at least kidogo. Je, watu ambao wafahamiki ambao walijitahidi kuinua mdomo kidogo kwa ajili ya kuongea, wangapi ambao wamepotezwa? Ukatili wa namna gani? Wewe mtu ongee tu ukweli. Unamtesa mtu, unampiga unavyotaka, alafu haitoshi unamuingizia chupa tena mwanaume sehemu za siri. Huo ni ukatili wa namna gani? Ila wale mashe nilicho kusikia walipoachiwa walisema, niambie sama ukatili wa namna gani huyu jamani? Kweli. Sasa bora umuue tu mtu. Bora umalizie tu kuliko kumfanyia ukatili wa namna hiyo. Sasa ukatili ambao mpaka mnabaka wa kiume wenzenu. Alafu unakutana na mtu unamwambia unatetea habari ya maslahi ya taifa, wanatengeneza magrupu ya watu ambao ni chawa ambao wanakuja against sisi ambao tunawatetea wao. Hawajui kwamba sisi ndio ambao tunawapambania. Watanzania sasa mkenya. Tuache sisi hapa. Sisi mambo yani tumejitoa, unajua. Sisi hapa tuna kweli tumejitoa mwanga mjue. Yaani hii kitu hamna wanavyowalazimisha, wanaongea uongo, wanasema kwamba tunalipwa. Hakuna anayelipwa hata shilingi 10. Afu walivyo mabumunda sasa, walivyo wajinga, eti wanasema tunalipwa $50. Hivi $50 hivi hata calculation tu mnashindwa. $50 ni shilingi ngapi hata ifike hata 200,000? Kama sio mabongolala nyenye ni nini? Ni shilingi ngapi nitakayolipwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya nani? Kwa ajili ya kusaliti Tanzania? Tumeibiwa, nyie amkeni. Hao watu watakuja na propaganda ya udini, wanakuja na propaganda sijui kwamba mnahimizwa kufanya fujo. Nimewaambia watu ambao wako nje ambao wanatutetea, hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kaeni hapo wanatu blackmail, sasa hivi wanatudanganya, ili waendelee kutuibia. Ndio maana hawataki kutoka madarakani. Samia this time hutoboi, nakwambia hutoboi. Hutoboi. Kwa ushahidi ambao tumekuwekea, hutoboi. Kwa hiyo mimi nawahimiza Watanzania wote, watu mnaoangalia hapa 3000. 3000 kwangu wako 1300 na Instagram na TikTok wako mikaribia 400. Inchi inatuhitaji vijana wote. Hasa vijana wadogo. Kuna revolution inafanyika Afrika. Kila kijana hakikisha unaipenda nchi. Watanzania tuipende nchi. Yaani tuipende nchi kuliko unavyofikiri. Hii nchi hatukupaswa kuishi maisha ambayo tunaishi. Wanatulazimisha hawa. Wanatengeneza majumba nje ya Tanzania. Mlisikia jana Lowassa ana nyumba kule nani, yani kama yani ni nyumba utitiri, ni nje ya nchi. Sweden. Mkiambiwa mnasema sisi tunalipwa. Sisi tunatetea nchi yetu. Sisi tunaipenda nchi yetu wazee. Sisi tuna uchungu na nchi yetu mjue. Vaeni ili bomu, vaeni lo vazi la kuipenda nchi kwanza. Sisi hatupaswi kuishi maisha ya kipumbavu. Nimesema wauguzi hawapaswi kulipwa hela ndogo. Polisi wenyewe ambao tunawatetea ambao wanatuua hawapaswi kulipwa hata hizo hela. Wanajeshi wenyewe hao ambao wanatusaliti hawapaswi kulipwa hela ndogo, kwa sababu tuna rasilimali tunazo, nguvu tunazo, utajiri tunao. Hatuna sababu ya kuwa maskini wa Tanzania. Hatuna sababu ya kuwa maskini. Kwa maskini tunavishwa tu. Kwa hiyo kila mtu kipindi hichi ni jukumu letu sisi kutoka, kudai haki zetu, kudai miili ya ndugu zetu ambao wamefichwa. Tuna ndugu zetu wengi wamezikwa, hatujui wako wapi. Kama sio satellite hizi. I say, sijui niwaambieni. Sijui niwaambieje nini. Inaumiza sana lakini hamjui. Sama tuendelee. Okay, nadhani watu mmesikia wote jamani hapo. Yaani madudu wanaosema huko Santa Agostini ni nyumbani, tunakijua hicho